As you know that msanii Diamond Platinum yuko nchini Marekani ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya tuzo za BET ambazo zilifanyika Los Angeles katika mji wa California nchini Marekani. Na baada ya tuzo hizo ambazo msanii Burna Boy aliibuka mshindi katika kipengele ambacho alikuwa akiwania pamoja na Diamond Platinum, Wizkid na wasanii wengi, msanii Diamond bado hajarudi nchini Tanzania, lakini hakuishia kukutana na Busta Rhymes peke yake ama kuishia kuongea na Swahili peke yake, ambapo star huyo wa Bongo Flava kutoka Tanzania Diamond Platinum hajarudi Bongo toka alipokwenda kuhudhuria tuzo hizo za BET 2021. Amebaki nchini humo kwa ajili ya kuanza albamu yake mpya, na tayari tumemuona studio na wakali kama Busta Rhymes, producer Swizz Beatz na OT Genesis, ambapo siku ya leo kwenye mitandao kuna picha ambayo imekuwa imetrend sana ikimuonesha zamu ya Cameroon Gabriel Thomas aka Wizkhalifa. Ni mkali, anamiliki migoma kibao mikubwa ya dunia ikiwemo soundtrack ya movie ya Fast and Furious Smash Hit ya See You Again yenye viewers takriban bilioni 5.1 na comments milioni 2,100,000 feature charts. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kufanya kolabo na wakali wa Marekani, kwani aliwahi kuingia studio na Neyo na kuachia ngoma ya Meriu Februari 2017 ambayo ina viewers milioni 51 YouTube. Lakini mwaka huo huo msanii Diamond Platnumz akaketi na Records na kuachia Waka ambayo ina viewers milioni 12, ambapo kisha mwaka 2018 alimvuta Omarion ambapo waliachia ngoma ya African Beauty yenye viewers milioni 61 hadi sasa. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kujua, je, kuna collaboration ambayo itakuja kati ya Diamond Platnumz na Wizkhalifa? Mimi naitwa Official Mariam kutoka CELEB Africa TV, ambaye na make sure nakupa zile update zote kwenye upande wa entertainment ambazo zinakuwa zimemake line sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kwenda kusubscribe, kucomment na kulike CELEB Africa TV kwenye Instagram, Facebook, Twitter pamoja na kusubscribe kwenye YouTube.